Haujambo msikizaji na mtazamaji wa Kenya Diaspora Media. Subira ya vuta heri karibu Alpha na Omega. Tovuti kuleteo taarifa habari na baadaye mjadala. Siku ukiambatana na nyimbo za kumsifu Mungu zilizopendwa. Mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndung'u. Lakini kwanza ni muktasari wa habari hizo. Rais wa Marekani Joe Biden na yule wa China Xi Jinping wanuia kuwa na mkutano wa pamoja. Katika habari zingine, wanajeshi watano wa Uganda wa kikosi cha Umoja wa Mataifa za nchi za Afrika wamepatikana na hatia za ulagai. Katika habari zingine, Saif al-Islam Gaddafi ametangaza nia yake ya kugombea kiti cha urais wa Libya. Mwanabiashara mashuhuri Sani Dangoti aaga dunia. Rais wa Russia ama Russia imelaumiwa kwa kufyatua misaili ya jaribio ambayo ilifyatuka kwenye anga na kutupa mabaki yake umbali wa 1015 maili. Habari kamili. Rais wa Marekani Joe Biden na yule wa China Xi Jinping wanuia kuwa na mkutano wa pamoja siku ya Jumatatu kujadili masuala ya nchi hizi mbili. Kwa mjibu wa MNSB na mitandao ya habari, mkutano huu wa nyika ya Tibetana ni kubaliano la kuwa na suluhisho kwa mizozo iliyo kati ya nchi hizi mbili. Wawakilishi wa mikutano hiyo wamesema uhusiano wa nchi hizi mbili umeathirika kwa muda na ni wakati wao kutafuta ardhi ya karibu ambapo wataweza kujadili mengi ya siku za usoni. Swala hili limeonyesha umaarufu wa uongozi wa Rais Biden hata ingawa tofauti za nchi hizi mbili ni za muda. Masuala kama vile hali ya viwango vya joto kuongezeka, mafuriko kuzidi ulimwenguni ni za ajabu. Na ni vyema kuwepo na ushirika wa pamoja iwapo washirika wawili hao Marekani na China kuwa na suluhisho la kudumu. Katika juhudi za kujibu swali la wanahabari kuhusu kana kwamba Rais Biden atamchukua Xi Jinping kama rafiki wa kitambo, Rais Biden alisema itakuwa ni mkutano wa kibiashara. Ikumbuke kwamba wiki iliyopita katika mkutano kule Glasgow, Scotland, nchi hizi mbili zilitoa ahadi kuongeza ushirika katika masuala ya moshi na kemikali zinazoharibu hali ya mazingira. Wanajeshi watano wa Uganda wa kikosi cha Umoja wa Mataifa na nchi za Afrika wamepatikana na hatia za ulagai. Kwa mjibu wa BBC na mitandao ya kibinafsi ya habari, wawili kati ya watano watapata adhabu ya kifo. Wengine watatu watafungwa miaka 39 kwenye nchi yao. Uganda iliyo na nambari kubwa kwenye jeshi hili inashiriki katika mbinu za kuleta amani eneo hili na ina wanajeshi 1,020. Raia watano waliuawa kwenye shambulizi kati ya wanajeshi wa muungano wa Afrika na wale wa Al-Shabaab kule Glasgow. Awali Jumamosi, Umoja wa Mataifa wa nchi za Afrika uliwaruhusu Waganda zaidi kujiunga na jeshi hilo. Kamanda Brigedia Jen Don Anabasa Mosi alisema na nina mkuu, jukumu letu ni kupuuza Al-Shabaab na vikosi vingine haramu kule Somalia na kwa vile kuleta amani kwa raia wananchi wote kwa jumla. Hakika habari zingine, Saif al-Islam Gaddafi ametangaza nia yake ya kugombea kiti cha urais wa Libya. Tangazo ambalo limeleta changamoto kote ulimwenguni. Kwa mjibu wa shirika la habari la CNN na historia, kuna historia kuwa mpenda watu na mwenye kujikomboa kimawazo. Wakuu wa mahakama wa ulimwengu wametoa wazo kwamba ni lazima apate hakikisho kutokana na mashtaka ya ulagai, na kumbuka kwamba Saif aliponea chupuchupu kinyonga baada ya mashtaka yake kupuuzwa na mahakama ya Libya. Wakati wa Gaddafi baadaye, ambaye alikuwa rais wa kitambo wa Libya, kwa mjibu wa Fitzgerald, Saif alitambuliwa kama mkombozi wa Libya.
kwani alisomea shule za Ulaya na kuhitimu PhD katika shule ya ekonomia ya London. Lakini baadaye, baada ya maandamano, pingamizi la babake alijiunga na naye na kupinga wazo huo huku akisimama na Muammar Gaddafi na wafuasi wake. Tutaendelea na upekuzi wa habari hizi kwani Gaddafi ana sifa ya kuunganisha Afrika, ndoto ya zamani ya babae, na ambayo wanasiasa kwa habari za fununu aliuawa kwa maadui wa mpango wa kuunganisha bara. Mwanabiashara mashuhuri Sani Dangote aga dunia. Kwa mjibu wa vyombo vya habari Lagos, Nigeria, BBC na mitandao ya kibinafsi, Sani ni nduguye Dangote mwenye alitajwa kama tajiri nambari moja barani Afrika. Ripoti za awali zilionyesha alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu. Rais Russia imelaumiwa kwa kufiatua misaili ya jaribio ambayo ilifiatuka kwenye anga na kutupa mabaki kwa umbali ambao Marekani imesema ni ukosefu wa nidhamu na kutojali maslahi ya wengine. Wanasayari kutoka Russia, Ujerumani na Marekani walijificha kwenye sehemu maalum iitwayo Doctor Space Capsule, ambayo ni maficho yao ya kinga kwa wakati wa hatari. Kuna habari kwamba sehemu 15,000 zilitokana na mlipuko huo na zitaelea kwenye anga na ni hatari kwa chombo kiitwacho ISS ambacho huenda kwa mwendo wa kasi sana kama maili 17,000 kwa risaa na kuzunguka ulimwengu kila dakika 90. Ni hatari iwapo mabaki hayo yatakutana na vifaa hicho, huku wengi wakishutumu kitendo hicho. Habari za michezo. Kenya yashinda mechi ya kwanza katika mchuano wa kuwania kombe la dunia mwaka 2022 ama World Cup. Togo imeshinda kwa pointi kidogo na Niger ya charaza Djibouti. Hali ya anga wakati huu New York ni 47 Fahrenheit, Seattle kule Washington ni 49 Fahrenheit, Dallas kule Texas ni 77 Fahrenheit, Nairobi kule Kenya ni 62 Fahrenheit, Kyoto kule Japan ni 49 Fahrenheit. Report is a feather. Dola moja wa Marekani kwa sasa yabadilisha kwa shilingi 111 na senti 95 shilingi ya Kenya. Dola hiyo hiyo moja yabadilisha kwa shilingi 3,525 shilingi ya Uganda. Na dola hiyo hiyo moja ni shilingi 2,297 shilingi ya Tanzania, upungufu kwa takwimu kubwa ikilinganishwa na wiki iliyopita. Kwa wakati huu dola moja ni naila 410 na senti 92 naira ya Nigeria. Kwa wakati huu Katari moja ni shilingi 30 na senti 68 shilingi ya Kenya. Na kuna habari kwa wanao taka ama wanatarajia kwenda kule Kuwait, kwani dinari moja ya Kuwait, na ni ajabu usikize haya, ni shilingi 368 na senti 15 shilingi ya Kenya. Hiyo ni kama kumaanisha kama una dinari moja ama una dinari 100 una karibu 3,680 shilingi ya Kenya. Na huo ndio mwisho wa taarifa habari za wiki kwa leo. Na kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendi Jeremy Wadamaris, kwa niaba ya fundi wa mitambo injinia Josi wa Irimu, wanaochangia habari hizi akiwemo Sarume Gishuki wa Canada, Santana Nyambura wa Ujerumani, Dina Bright wa Tanzania, Esther Nduta wa Kenya, huyu ni mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi, Michael Taasiri Ndung'u. Na usibanduke kwani ni kuendelea na awamu nyingine. Na usisahau bahalia kwa sababu ya unahodha. Nitoendelea na awamu yetu ya leo hapa studio. Na kumbuka, ukiona neno usiposema neno, hautapatikana na neno. Asanteni.